Naam, bwana, baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba kwa kitu ambacho Ibra alichokifanya, kwanza kabisa alisema kwamba Ibra na roho mbaya baada ya yeye kutoa wimbo wake ule ambao ulikuwa unafanya vizuri, lakini tukio la yeye kutoa wimbo limekuja kumezwa na tukio la Harmonize na Kajala kuonekana katika birthday ya Amara. Harmonize amegundua kwamba Ibra alijisikia wivu kuona kwamba wimbo wake umepotea na yeye Harmonize na Kajala ndio wana trend. Basi Ibra ndo akaamua sasa kuibua hizo habari za kwamba anadaiwa bilioni na Konde Gang kwa sababu anataka kujitoa. Lakini kwa mujibu wa Harmonize alisema kwamba yeye hakuwa amemdai moja kwa moja Ibra hicho kiasi, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba ni kwamba Ibra iwapo kama angekuwa anasainiwa na record label nyingine kubwa, basi ndio hivyo ilitakiwa wamnunue kwa kiasi hicho cha fedha, yani bilioni 1. Lakini kwa mujibu wa Ibra ameonyesha kama vile ameanzisha ngori na kumsema vibaya Harmonize. Sasa Harmonize amesema kwamba kama mbwai iwe mbwai, hiyo pesa atalipa. Umeona bwana, yani hiyo bilioni atake staki atailipa, kutokana ni kwamba ni kitu ambacho walikuwa wamekisaini katika makubaliano yao ya kimkataba. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote ya Harmonize kuzungumza ni kwamba Ibra ameamua kujibu. Na kitu ambacho alichokuja kujibu Ibra bwana ni mazito kweli kweli, jambo ambalo watu wengi sana wakuwa wanatarajia kwamba wataona vitu kama hivi mtandaoni anytime soon, hususan kutoka kwa Harmonize au kutoka kwa Ibra kwenda kwa Harmonize. Ibra amekuja kujibu hapa, ameandika kwamba bwana, sito kusifu roho mbaya na wala sito kutangazia ubaya wala mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia vile vile ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde, pia sitaendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa ulitaka nimuue kikatili. Nguvu ya kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini Konde? Sema nini kaka yangu? Asante sana, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua kabisa kwamba lengo lako ni kwamba nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kama kaka. Umeona bwana. Sasa hili ni jambo zito ambalo Ibra amelizungumza kwamba eti aliitwa chumbani na Harmonize, yani kwamba kuna kipindi alikuwa ameishiwa kodi, akaenda kwa Harmonize kumuomba kodi, Harmonize akamuita chumbani, na jaribio hilo lilifeli kwa sababu Ibra mwenyewe anasema kwamba ni msela na sio chakula. Sasa wadau, hii statement imewashangaza sana kuona kwamba okay, bwana, hapa nini kilikuwa kinaendelea? Kwa nini Konde amuite Ibra chumbani kama alivyosema? Na kwa nini Ibra aseme kwamba yeye sio chakula, yeye ni msela, jaribio lilishindikana na vitu vingine kama hivyo? Je, ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwanza kabla hatujafika mbali, hebu weka maoni yako kwanza katika comment section. Unahisi kwamba ni kipi hapa kilikuwa kinaendelea kuhusiana na hiki kitu ambacho Ibra amekizungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.